Yaje leo wamekuja pia ku rebrand. Kwanza najisikia furaha kuwa mmoja wa wasanii wanao perform kwa event kubwa ambayo ni Sumilani Band relaunching, kwa sababu mimi mwenyewe nimezaliwa pale Sumilani, nimefanya kazi na wao kwa muda, nafikiri kama sijakosea mwaka mmoja hivi. So wamenilea live performances, nilipata experience pale Sumilani. So wao kunialika mimi kwa hii event na feel wameniheshimu sana na wanashukulia vizuri na wananipenda. Yep. Okay, tumekuona hapa umekuja vizuri. Leo by the way wachonyo walikuwa nagawana hela. Umekuwa umepitia? Bwana sore wachonyo sielewi kwa sababu naona tu wanatangaza kama wachonyo wanagawa hela, yeah. Mara wana postpone. I don't know. Sijui ni kitu ya ukweli. Mara Mombasa Cement sijui ameenda sasa ya. Sijui ni kiki lakini nasema yote ni sanaa, yote ni kitu vitu ambazo zinakuja zinaweka chachu fulani katika